Oh, ndugu, dear friends. Yeah, niko town inaitwa Kalemie. Na hii town ya Kalemie iko pembeni ya Lake Tanganyika. Nikikuonesha pale pande ya kule njoo ku Dav, kiwanja kisemwa ya wazungu pale Dav, pale ngambo nyingine ni kama ngambo ya Lukuga. Kisha na ile unaona kule njoo bahari ya Tanganyika. Kwa bahari ya Tanganyika inaunganisha Congo, Burundi, Tanzania na sehemu ya Zambia. Hii ni Lake Tanganyika, Lake Tanganyika na kuna port. Kuja angalia port ya Kalemie. Hapa njo port, hapo ndio unafikia mabato yote ya Kalemie. Inatoka pale inaweza kwenda Zambia, inaweza kwenda Burundi, inaweza kwenda Uvira, ninatembea pale nenda Tanzania. Hiyo sehemu pale. Maana njo Lake Tanganyika. Angalia vile mji ya Kalemie inakaa. Tuko juu ya mlima hapa. Tuko hapa juu ya mlima, sijui kama unaona vizuri. Na unaonyesha kwa watu kuangalia vile kudavu kunakaa. Vile kudavu kuna ka kisha na masomo yako hapa, kuna masomo yako hapa iko pale chini. Sasa ngapi ndio nikuja kutembea kwa ndugu yangu pale nilikuja ni hapa ndio hapa nilikuja kwa mtoto wa shangazi yangu, dada yangu na watu wengine wako pale juu. Angalia pale juu peko watu wengine wako pale juu. Hivi ndio mjini nilijenga. Nafurahi nimeona hii mgini baada ya miaka mingi tena sana. Ninafurahi najua hata wewe utabarikiwa. You will be blessed when you are trying to see my video. Thank you. May God bless you so much.